malaika wako watatembea juu na hata chini. Yes. Mkono wako utakuwa juu ya hekalu hili. Yes. Hata ndani. Yes. Utayajibu maombezi. Yes. Ambayo utakayafanya hapa. Yes. Milele na milele. Yes. Kutoka kizazi hiki. Yes. Na kizazi mingine. Yes. Katika jina la Yesu. Yes. Kwa hivyo Bwana tunaanointi mahali hapa. Amen. Damu ya Yesu itakuwa hapa. Malaika wako na nguvu zako na mamlaka zitatawala milele na hata milele. Yes. Tunaamini ya kwamba utasikia maombi yetu. Yes. Na Bwana umetawala. Amen. Mahali hapa. Amen. Katika Kristo Yesu tunaomba na pia tunaamini. Amen. Amen. Yes. Maroona
kuja hapa. Amen. Watu wabaya yes. hawataingia kwenye malango haya. Amen. Waliotumwa na shetani. Yes. Bwana tunajisi hekalu hili. Yes. Tumekataa katika jina la Yesu. Maana tunatenga hekalu hili. Amen. Na malango haya. Yes. Binafsi kwa utukufu wako. Amen. Katika jina la Yesu. Amen. Moto wako wa altar na madhabahu. Yes. Utawaka hapa milele hata milele. Amen. Utawaleta watu kuingia kwa malango haya. Yes. Na kuokoka. Amen. Na kusamehewa dhambi zao. Amen. Na kuendelea. Amen. Katika kutumikia. Amen. Katika jina la Yesu. Amen. Tunaomba Bwana. Yes. Watu wakatoka kulia na kushoto. Amen. Pande zote za Nakuru. Amen. Bwana ukawaokoa. Amen. Wakakujua. Amen. Wakajua ufalme wako. Amen. Ukawabariki. Amen. Ukawasaidia. Amen. Wakakulimia. Yes. Bwana wa majeshi. Amen. Na wewe ukawa katika hekalu hili. Yes. Milele hata milele. Amen. Tunaamini ya kwamba. Yes. Bwana hekalu hili na malango yamebarikiwa. Amen. Katika Kristo tunaomba na pia tunaamini. Amen. Kazi yako Mungu iliyo kuu katika hekalu hili siku hii ya leo Bwana tunaliita jina lako na uwepo wako na uwezo wako. Amen. Ukiwa mgeni wetu wa heshima. Yes. Na Bwana ninanena mbele zako na kanisa hili. Amen. Ya kwamba altar hii. Yes. Imefunguliwa rasmi. Amen. Katika jina la Yesu Kristo. Amen. Ili kuraiwa nikomiambia, ili kuraiwa nikomiambia, ili kuraiwa nikomiambia, kepeni nipani nalaka, kepeni kweleni, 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 kweleni. Thank you.
and repent and turn away from the evil they have been doing, then I will hear them in heaven, forgive their sins, and make their land prosperous again. I will watch over this temple and be ready to hear all the prayers that are offered here, because I have chosen it and consecrated it as the place where I will be worshipped forever. I will watch over it and protect it for all the times. If you serve me faithfully, as your father David did, obeying my laws and doing everything I have commanded you, I will keep the promise I made to your father when I told him that Israel would always be ruled by his descendants. Inside your temple, O God, we think of your constant love. You are praised by people everywhere, and your fame extends all over the earth. You rule with justice. Let the people of Zion be glad. You give right judgments. Let there be joy in the cities of Judah and Jerusalem. If the Lord does not build the house, the work of the builders is useless. If the Lord does not protect the city, it is useless for the sentries to stand guard. It is useless to work so hard for a living, getting up early and going to bed late, for the Lord provides for those he loves when they are asleep. Baba wetu wa mbinguni, tunakupa sifa zetu kutoka roho zetu. Amen. Tunakushukuru kwa sababu ya kazi ambao umefanya mahali hapa. Amen. Ni mwaka mmoja tu ambao umeisha, lakini Mungu umefanya maajabu mahali hapa. Amen. Tumetupa muda mrefu sana, na shetani amezungusha watu wako kwa muda mrefu sana. Amen. Kabla maono haya yaweze kuzalika. Amen. Lakini sasa Bwana tunakushukuru. Maana umebomoa baria zote, yes, na vizuizi za kila aina, yes, ili hekalu hili lizalike na lijengwe mahali hapa. Amen. Tunashukuru Mungu kwa sababu uwepo wako umedhihirika. Neno lako limesema usipojenga nyumba wanaojenga wanafanya kazi ya bure. Usipoulinda mji wanaolinda wanafanya kazi bure. Kwa hivyo imechukua mkono wako tuwe tumefika mahali tumefika. Neno lako linakiri maneno ulionenea Solomon ya kwamba utabariki hekalo alilojenga. Na ikiwa utakuwa umekasirika na kunyima nchi mvua ama magonjwa ama shida ama vita imekuja, watu wanaoitanishwa na jina lako watakaponyenyekea na kutubu dhambi zao, wewe Mungu utawasikia, utasikia maombi yao wakiwa katika hekalu hilo, utawabariki, utabariki nchi, utaleta mvua, utaleta uponyaji na chochote ambacho unahitaji. Tunakuomba Bwana ukasikia maombi yetu haya tunayoomba hapa, na maombi mengine ambayo tutaomba leo, na maombi ambayo yatakayoendelea tukiomba siku zote mahali hapa.
katika jina la Yesu. Bwana shie mbele yote ukawabariki watu, ukawamalizia shida zao wakiomba katika hekalu hili. Ukaziponya ndoa, ukaponya biashara, ukawabariki hata kufungua biashara mpya katika jina la Yesu. Ishara na miujiza zikatendeka hapa, hata ufanisi na utajiri. Watu wote na kanisa hili wakapokea wakiwa hapa, maisha yao watakaoabudu hapa yatabadilika kutoka leo, maana mahali hapa patakuwa uwepo wako, baraka zako, miujiza yako, presence yako, utawala wako utakuwa hapa Bwana milele na hata milele. Na hakuna kitu chochote kitakachowazuilia Bwana wasibarikiwe. Jina lako lipewe sifa. Bwana, naombea waliofanya kazi mahali hapa na ambao wametoa fedha zao kujenga mahali hapa usiku na mchana, na mikono yao na fedha zao na hata Bwana wa maombi yao ambao wameomba usiku na hata mchana. Hata Bwana tunaombea familia iliyotenga uwanja huu na kuupeana kwa sababu yako Mungu, kwa sababu ya kazi yako, kwa sababu ya taabu ambayo imekuweko kwa muda mrefu. Hakukuwa na fedha, lakini Bwana ukawanenea na wakakubali kutoa mchanga huu ndio tumejenga hapa. Mahali popote walipo, Mungu ukawakumbuka, ukawabariki, ukawainua Bwana, ukawapa fedha nyingi, baraka na utajiri, na dhahabu na fedha, utajiri, ufanisi, miujiza, ishara zikatembea na hao, wasione ya kwamba wamefanya kazi duni, bali kazi hii ikufikie na ikuguse ukiwa juu mbinguni. Naomba uwabariki washirika wote na watu wote, hata kama si wa kanisa hili, walionyosha mikono yao kupeana fedha, Bwana ukanakili majina yao kwenye kitabu cha uzima. Mungu wetu, tunabarikisha mafundi ambao wamekuwa akijenga, watenda kazi, hata foreman, ukawabariki, ukawainua, Bwana wa majeshi, ukawapa utajiri wa dunia na utajiri wa kiroho. Amen. Wasijenge hekalu kama hili, yes, na wapoteze nafsi zao. Ninaitisha maroho yao, naitisha Bwana mioyo yao, na waitisha katika ufalme wako katika jina la Yesu, ili wawe na baraka za duniani na baraka za mbinguni katika jina la Yesu. Baba, tunasema ni asante. Asante Bwana, macho yetu hayaamini ulivyotenda. Pokea sifa, pokea utukufu. Naomba hata mahali ambako tumebakisha, Bwana, that you may supply with finances, that you may touch many hearts, oh God, to come and assist in your work, in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Baba wetu, naombea ibada siku ya leo, ya kwamba itakuwa ibada iliyobarikiwa na ibada ambao utabariki kila mmoja wetu, na mambo yote ambayo tutakayofanya hapa yamebarikiwa, na kwamba kutoka sasa mpaka mwisho wa dunia mahali hapa pametakaswa na pamebarikiwa. Katika Kristo Yesu tunaomba na pia tunaamini. Tunaweza kusifu nyimbo za sifa, maana maandiko yanasema katika Zaburi 100, tuingie kwenye milango ya hekalu kwa nyimbo za sifa, with praises and worship. Kwa hivyo usiketi chini, tuongoze nyimbo za sifa. Yeah.
na baba wetu tunakupa sifa zetu mara nyingi Amen. Maana Bwana hicho ndicho chakula chako. Amen. Asante maana tunahesabu miujiza. Yes. Tunapokuwa katika altar hii. Amen. Asante kwa yote uliyotenda. Amen. Kwa nafasi hii fupi naomba unisaidie. Naomba maneno utakayonena yawe baraka kwa watu hawa wote. Amen. Niongoze kwa Roho wako Mtakatifu. Amen. Nizuilie nisinene kwa mwili na damu. Amen. Naombea wote hata wageni wetu waliokuja hapa Bwana kwa bariki. Amen. Tuma malaika wako wakatawala mahali hapa. Amen. Kuanzia sasa mpaka mwisho. Amen. Tunaomba Mungu ili nguvu zako zikajaa hapa. Amen. Na tunararua na kukemea nguvu zote za giza katika jina la Yesu. Amen. Mapepo yote tunayakemea katika jina la Yesu. Amen. Bwana tunakualika utawale hapa mpaka mwisho. Yes. Katika Kristo Yesu tunaomba na pia tunaamini. Amen. Na wasalimu yote katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Salimieni vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe. Nashukuru Mwenyezi Mungu sana kwa sababu ya mahali ametufikisha. Wakati tumekuwa hapa imefosi juu mwaka mmoja, na hatukuwa tunatarajia ya kwamba Mungu atafanya kazi ambao amefanya mahali hapa. Nasikia watu wengi wanasema maneno halitoshi, mwambie Mungu ni asante. Amen. Na hata wazee waliponiambia kwamba ati wanataka kurudi hapa, nilishindwa ni nini hawa wanasema. Maana sikujua hapa finish imefanywa hapa ndani. Na tulipokuwa tunajenga tulikuwa tunasema hapa ndio paki. Lai baadaye tukaona hii haiwezi kuwa paki, itakuwa kanisa. Maana kanisa ni first floor hii na second floor. Na watu wakijaa huko mahali hapa tutaweka screen, itakuwa ibada. Third floor itakuwa nyumba za maombi, na watu watakuwa wanaweka magari hapo wakiwa naomba. Na fourth floor itakuwa nyumba ya mchungaji na boardroom na ofisi na mambo mengine ambayo yako kule. Maana unaweza kuuliza kwani mahali hapa ndio kanisa peke yake? Hapana, hapa ilikuwa parking. Kitu niongea na wazee siwe parking kutoka leo. Iwe kanisa. Tukimaliza tutahamia huko ili ibada iendelee. Nataka kuwashukuru nyote kwa sababu ya kuja hapa. Nataka kuwashukuru wale ambao amewatumia na njia pana. Maana kanisa hili letu la Kenya hatujahusisha parish ya kanisa ya Nakuru kujenga hapa. Walikuja soko moja tu. But hii kazi yote Mungu amewatumia washirika ambao wanashiriki hapa peke yao. Hata hatujaita fundraising ya diocese ya Nakuru ama makanisa yetu national, hatujawaita hata siku moja. Na wazee hawa wengine wao wametoa mali zao wakisema sio deni. So kuna miujiza imetendeka hapa, Mungu akiwatulia watu wake. Na nataka kushukuru mzee Baba Wamboi Sunshine na Baba Wamboi, maana kutoka mwanzo kanisa letu ambao limekuwa hapa ni hao walitupatia hiyo kiwanja.
ipokuwa tunatafuta kiwanja kubwa zaidi, wakabomoa nyumba zao za biashara rentals na wakatupa title deed, na ndio sasa tukaweza kujenga altar kubwa mahali ambapo mnaona. Mungu alifanya vizuri kupitia kwa wazee wa kanisa wa ukawa na clusters ama team ya watu ambao wanafanya soko arande kila wakati kila wakati. Na mjengo huu tulipoanza haujasimama hata siku moja. Nilikuwa natarajia wataniambia pesa imeisha, ngoja tusimame. Lakini haijasimama hata wakati mmoja. Kwa hivyo ninanyenyekea sana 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 kuona vile Mungu amefanya hivyo. And what I want to assure you, wazee wa kanisa, watu wote ambao mmehusika, hata mafundi, wajenzi, baba wangu, mama wangu, ni kwamba Mungu hatawaacha bure. God is coming to bless you miraculously. Yes. Na atatenda mambo ya ajabu kwa familia zenu. Mungu anaendelea hivi. Unajua wakati Mungu anakuja kubariki watu, wazazi anapitia kwao, alafu anaenda kwa watoto. Alafu tena step ya tatu anaenda kwa watoto wa watoto. Hiyo ni katika kitabu cha Proverbs 13 verse 22 ambayo inasema watu ambao wanafurahisha Mungu, Mungu anawapa utajiri ambao utajiri huu pia anaupeleka kwa watoto wao na watoto wa watoto wao. Kwa hivyo ni vizuri kuamini ya kwamba mnabarikiwa. Amen. Ni vizuri kuexpect vile Mungu anafanya anapo wabariki watu wake. Ukienda katika Zaburi 112 kuanzia moja, Biblia inasema watu waadilifu Mungu anawabariki na familia zao na watoto wao. Biblia kitu inasema chianashi ya witu kaka ingara ukodi. The meaning of ingara ni wale watu wamebarikiwa, wananunua mashamba makubwa, magari makubwa, ikipita kama ni barori watu wanasema no, meona hiyo lori imepita, ni ya kijana fulani. Unaona ile nyumba ya ghorofa, ni ya mtoto wa fulani. Unaona hiyo gari ya Prado, ni ya mtoto wa fulani. Hivyo ndio Biblia inasema. Alafu mstari wa tatu inasema I will bless your children with the wealth and riches and prosperity forever. Sio kwa siku tatu, na sio kwa miaka kumi, na sio kwa miaka 20, inasema mpaka dunia itakapoisha. So, ninaona watoto wenu wakibarikiwa na wealth and riches and prosperity na makahara na mambo ya biashara ya hili haraka na duga ya rakwa ni tene na tene. Mungu anasema ni forever and ever. Kwa hivyo nimeona niwaletee unabii ule ama revelation ile, na ili uweze kujua ni kitu gani ambacho unastahili ku expect kutoka sasa. Bwana Yesu asifiwe. Lile neno ambalo nataka kunena is to stay alive without any blame. Kuishi maisha isiyokuwa na mawaa ama dosari yoyote. Na maana tumekuja katika altar mpya, si kujua wazee mulinenewa kwamba Mungu anawatoa shule anawaleta hapa na msikuje hapa na madoadoa. Nashangaa na mimi Mungu alinenea mnapoingia katika altar mpya, ni vizuri mtu yeyote asiwe na blame yoyote ama mawaa yoyote
iwe ni kanisa mpya na ni mwanzo mpya wa kupelekana na Mungu. Amen. Katika Warumi 12, Warumi 12 kuanzia mstari wa kwanza inatuelekeza maneno haya. Warumi 12 kuanzia moja inasema, so then my brothers and sisters, because of God's great mercy to us, I appeal to you, offer yourselves as a living sacrifice to God, dedicated to his service and pleasing to him. This is the true worship that you should offer. Do not conform yourself to the standards of this world, but let God transform you inwardly by a complete change of your mind. Then you will be able to know the will of God, what is good and is pleasing to him and is perfect. Biblia inaonyesha Paulo alipokuwa ananenea kanisa la Warumi, Roho wa Mungu alinenea kanisa hili ikiwa kama ni mwanzo, kama ni mwanzo walikuwa wameokoka, lakini ikawa kama ni mwanzo wa kuokoka upya. Na akasema, my brothers and sisters, because of the great mercy God has given unto us, I appeal that you may offer yourself as a living sacrifice to God, dedicated to his service and pleasing to him. Biblia inasema kwamba unapoanza maisha isiyo na blame, na ili Mungu aje akushike mkono na atembee na wewe, and so that God may be attracted by your actions, by your life, ni kuishi maisha ambayo haina lawama, haina blame yoyote, na kufika mahali pale uwe na maisha ambayo haina blame yoyote. Paulo akasema kwamba that you should offer yourself as a living sacrifice, ujitoe dhabihu iliyo hai na iliyo takatifu. Amen. Ili ujitoe uwe dhabihu iliyo hai na iliyo takatifu, it means kuna sacrifice ambao unastahili kutoa kila wakati. There is a behavior you should behave to move away from any blame. Kuna tabia ambao unastahili kwanza, na ambao utajitolea kutoka asubuhi mpaka jioni na usiku na kila wakati, ili kuonekana ya kwamba unamheshimisha Mungu, unajitolea muhanga, you are dedicated to the service of God and you are also pleasing him. Amen. Na jambo la kwanza Biblia inasema ya kwamba, do not conform yourself to the standards of this world. Usijifananishe na watu wa dunia. Yes. Usijifananishe, yes, na tabia za watu wa dunia. Amen. Ubadilishe mawazo yako. Yes. Biblia inasema that your mind should be changed. Yes. Ili ufanane na Mungu, ufuate Mungu, utembee na Mungu, ufanye mapenzi yake Mungu kila wakati. Na Biblia inasema kwamba that God may transform you inwardly by a complete change of your mind. Unapojitolea sacrifice, Mungu anakuja kukubadilisha undani. You are being transformed inwardly. Na utakapofika mahali pale, then you will be able to know the will of God. Utaweza kujua mapenzi ya Mungu. There is three kinds of the will of God. The pleasing will of God. Then there is the pleasing will of God, the ordinary will of God, and there is the perfect will of God. Mapenzi ya Mungu ni mara tatu. Ordinary will ya Mungu, mapenzi ya Mungu, ni vile sasa unakuja kanisani yote. Lakini sio wote watakatifu.
sio wote wanatoa fungu na fungu. Lakini wili ya God ni kwamba umekuja katika nyumba yake. Then there is the pleasing will of God ya pili. Hii ya pili ni kwamba unajaribu kung'ang'ana kumpendeza Mungu lakini wewe haujafanya 100%. Wala ni watu ambao wameokoka lakini akikanyagwa na mtu kwa mguu atakutukana umbwa wewe. Amesahau ameokoka. Wanang'ang'ana lakini hawajakuwa completely transformed. Ndio Biblia inasema kwamba do not conform yourself to the standards of this world. Amen. Yes. Lakini sio mtu ametukana na ameitana huko. Maana kuna kakiti cha dunia akajaisha kutoka kwake. Number 3 inaitwa the perfect will of God. The perfect will of God ni kwamba umeokoka, umebatizwa, umeoshwa na damu ya Yesu, umepokea Roho Mtakatifu, wewe ni mwaminifu kufika kanisa mapema, wewe ni mwaminifu kwa sadaka, wewe ni mwaminifu kwa fungu la 10, hauwezi kugawa fungu la 10, wewe ni mwaminifu. Project kama hii inapofika utashikana na watu wa Mungu kujenga kulingana na uwezo wako. Shida za watu zikitokea utashikana nao. Wakati wa furaha ama wakati wa huzuni. Kama kuna watu ambao wanahitaji msaada wa chakula ama wa nguo, wewe maana uko transformed kabisa. Utaweza kupelekana na the highest standard ama the climax of God's expectation katika maisha yako. Amen. Amen. Na hiyo ndiyo inaitwa the perfect will of God. Na hapo ndipo Biblia inaonyesha ya kwamba Yesu akirudi wakati wowote, when you are at the level of the perfect will of God, utaingia mbinguni. Hallelujah. Amen. When you are operating in the perfect will of God, miujiza yoyote, malaika ambao wanatumwa walete baraka na miujiza, wanakukuta huko tayari. Amen. Maana huko in the front line, in the perfect will of God. Watu wengine, kila mtu ana malaika wake. Na Mungu akiona amefurahishwa na wewe, anatuma malaika akuletee baraka ama kuja kuponya. Akija nakuta hauko kabisa siku hiyo. Ulienda kutembea ama usema ulale ama upumzike ama ndio unaenda safari. Malaika akikuja akute kitu chako kiko empty, hata waja baraka pale ama miujiza aliyotumwa, anaenda na baraka zipi? Wakati mnaanza kazi ama project, Mungu anaandalia malipo na baraka za watu wale. Akija akute ulikuwa kazini, ulijitolea mande na chuze na siku nyingine, wakati wa soko inafanya mjengo uendelee na wewe hauko umechoka, na ilikuwa siku ya mshahara na siku ya baraka, na Mungu hasemi kama anakuja anataka kuona uvumilivu wako, utende mema, you do the perfect will of God bila kuchoka. Akija anakuta wewe hauko. Sio kwamba umekosa pesa, lakini hauko umechoka. Anarudi na baraka zake. Anarudi na miujiza yake. So, it is good for God to give us the revelation of how to operate in the perfect will of God. When anybody is operating the perfect will of God, ni wana watu wanafanya kila kitu kanisani, mambo makubwa hata mambo madogo. Akisikia ni sana siku wataka kusaidiwa, hata sema ni watoto. Atakuja maana Mungu wa kumhali pale. May God take us to be operating in the perfect will of God in the mighty name of Jesus. Mungu atupeleke kwenye kiwango ambacho tutamjua kufanya kila kitu ambacho anachotaka. Wale ambao hakuja kuokolewa kuaminika na fungu la 10, mnafunga milango mikubwa sana ya breakthrough ya Mungu na utajiri ambao umefichwa.
Oja nirudie tena. Wale ambao mumeokoka, lakini ufunuo wa kuheshimu Mungu na sadaka ya fungu la kumi, you know, giving a tithe is sacred. Ni kitu ambacho kimetengwa, kimebarikiwa, kinaweza kublast na kutoa miujiza kila aina katika maisha yako, utakapojua siri hiyo peke yake. Na wale ambao hawajafika mahali pale, you are operating in the ordinary will of God. Mapenzi ya Mungu ya kawaida, hapo ndio mko. Wakati mtafika kwenye level ya kuaminika na kutoa fungu la kumi lote, utakuwa kuna operate katika the perfect will of God, na kuna milango itafunguka ya kila aina ambao hamtaamini. Na mtaanza kusema korodi ndio ingia hapoke tete. Kama nikalijua hii siri ya kuaminika na fungu la kumi na sadaka na kumjengea Mungu, ningeanza mapema. Katika mwanzo mpya wa kanisa hili, kama mnataka kubarikiwa, maana mumetolewa katika level ya chini sana, uletwa katika altar kama hii, na nguvu za Mungu zimetenda kazi. When you are being shifted from one level, Mungu anawapeleka katika level nyingine ya kubarikiwa zaidi. Kwa hivyo tutaenda tukiona kwamba, na ningetaka kama unataka wewe uwe transformed, uwe maisha yako ya wokovu hauna blame yoyote, ni kusoma Warumi 12 kuanzia moja mpaka mwisho. Unasoma asubuhi kabla haujalala, unasoma ukipata nafasi, unasoma unarudia, itakufanya pano beating, itakushape, utafanana na Kristo. Na maana wazee waliniambia yale program tulipotengeneza, na wakaniambia tuko na mambo mengi, ni vile tu hawangu niambia usihubiri sana. Naomba tumogedele meheleo horo. Sasa ningetaka muadike point ambazo zitawapeleka katika operating in the perfect will of God, na kukubadilisha kabisa, iwe ya kwamba ukilala na Mungu akuchukue, hatuna shaka mahali unaenda, tunajua ya kwamba unaenda mbinguni. Verse 1 ya Romans 12 inasema, offer your bodies as a living sacrifice, holy and pleasing to God. Verse 2, nataka kuwapeleka haraka sana hii chapter 12 ya Warumi, vile itakubadilisha kabisa paka Yesu arudi. Basi nasema, do not conform to the pattern of this world, but be transformed by the renewing of your mind. Usibadilishe na dunia, usijifananishe na pattern ya dunia, lakini uwe maisha yako na mawazo yako yamebadilishwa. You'll be able to test and to approve the ordinary will of God, the pleasing will of God, and the perfect will of God. Ukibadilika kabisa, haya mambo ndio utakayojua. Verse 3 inasema, do not think of yourself more highly than you ought. Think of yourself with sober judgment. Biblia kiku inasema ya kwamba dugetue mwega ukila aliagi. Do not think of yourself more highly than you ought. Usifikirie wewe, wewe ni mwema sana, wewe ni mzuri sana kuliko vile unavyostahili. Do not take you to a higher level ya kuona mbele za Mungu na mbele za watu. Hata mimi nikiwa mtumishi wa Mungu, huwa ninaomba nasema, Mungu nisaidie nisijione mimi ni mwema kuliko hawa wengine. Amen. Hata nikiwa tuko na watu wa pombe na watu wenye dhambi, I cannot believe to them.
lakini nasema guide ya dikehemi atende mwaga mshinda toa eh maana sijafika bado namtafuta Mungu nataka Mungu anisaidie to operate in his perfect will na hii inapatikana katika kunyenyekea verse 4 to 5 inasema in Christ we form one body with other members as part of the body. Ndani ya Yesu tumetengeneza mwili moja. Na kwa hivyo ni vizuri ndugu yako na dada yako umhesabu ya kwamba yeye mnasaidiana naye kujenga mwili wa Kristo, kwa hivyo anastahili heshima. Yes. Amen. Verse 6 and 8 inasema we have different gifts according to the grace given to each of us. Tumepewa talanta tofauti kulingana na vile Yesu alivyoona katika neema yake. Tumepewa talanta, kwa hivyo Biblia inasema kwamba to operate in the perfect will of God, utumie talent yako vizuri. Amen. Paulo alikuwekelea mikono Timotheo akamwambia that endelea kupeperusha moto wa Mungu na moto wa Roho wa Mungu ndani yako kulingana na ile talent ambayo ulipewa. Watu wengi wanakosa kuoperate the perfect will of God hata kama wamepewa talent. Mtu ako na talent ya nyimbo, talent ya maombi, talent ya vipawa tofauti, but he's operating below the talent that God has given him. Mstari wa nane unasema give generously, live diligently, show mercy cheerfully. Hii mambo ambayo yameandikwa hapa katika verse 8 inasema kwamba ukarimu wako upeane generously. Katika orta hii pia, kama unataka Mungu aanze na wewe na tembee na wewe, unapopeana kile ambacho unachopeana, aidha ni pesa ya project hii, aidha ni kazi ya Mungu nje ya kanisa lenu, aidha ni watu walio na shida, maandiko inasema kwamba give generously, uwe na bidii katika kazi ya Mungu, onyesha huruma, show mercy cheerfully. Verse 9 inasema kwamba love must be sincere. Hate what is evil, cling to what is good. Upendo uwe ni upendo ambao hauna unafiki. Utadharau kile kibaya kimeletwa na shetani katika maisha yako, na utapenda kile kizuri ambao Mungu anataka ufanye. Those are the steps for each believer to operate in the perfect will of God. Na nyote ambao mko hapa, kama mtaanza safari leo na kuoperate katika perfect will of God, Mungu atawapeleka mbali. Verse 10 inasema be devoted to one another in honor of one, in honor to one another above yourself. Inasema devote yourself ni kujitolea kwa mtu mwingine. Ujitolee kwa maisha watu wengine. Ujitolee kwa sababu ya kanisa. Devote yourself to one another. Kama mtu amelemewa, unaweza kujitoa na talanta zile ambazo Mungu amekupa ama uwezo ambao Mungu amekupa, ujitoe mhanga kwa sababu ya mtu. Hao ndio wale watu ambao tunaita destiny helpers. Kuna watu wanaitwa destiny connectors na kuna watu wanaitwa destiny helpers. Hao ni katika mstari wa 9. Unaweza kusaidia mtu kwa biashara ambao hajui, you can initiate somebody. Na hii ni njia moja ya kutap baraka za Mungu. Unaweza kumfungulia mtu
mahali ambako patakuwa msaada akasema hii supermarket ni ndugu fulani alikuwa anashiriki Kenneth alinisaidia. Maana hii neno inasema be devoted to one another. Kuwa devoted ni kujitoa mhanga. You make sure ya kwamba ndugu yako ama dada yako ama maskini fulani amesimama imara, ama umepeleka katika level nyingine, because we are operating here katika kanisa on behalf of God. Ile kazi ambayo tunafanya hapa, Mungu hawezi kutoka juu mbinguni akuja aanze kuconnect watu kudevote, lakini ametutuma hapa katika wokovu so that we may operate on his behalf. Verse 11, never lack in zeal, but keep your spiritual fervor serving the Lord. Never lack the zeal. Hii jina zeal ni kusema bidii. Jina ingine ya zeal ni diligence, or kuwa diligent. Ukisoma wale ambao kuna Biblia za Kikuyu inasema kwamba tukana kuutalile wira wangani. Wakati unaamka and you want to operate in the perfect will of God, inaonyesha kila mtu aliyeokolewa na anataka Mungu atembee na yeye na atimize chochote ambacho Mungu amesema utimize. Sheria moja inasema kwamba uwe na bidii katika kila kitu. Uwe na bidii katika maombi, uwe na bidii katika kujenga, uwe na bidii ya kuwapenda na kuwaheshimu wadugu wengine, uwe na bidii ya kuwa mwaminifu kwa fungu la kumi, uwe na bidii ya kujitolea sadaka, uwe na bidii ya kujitolea mali unapojenga kanisa. In everything God is looking for people to have a zeal to serve him and to work for him. Amen. Biblia inasema katika Jeremiah 48 verse 10, cursed is the person who does the work of God with a weak hand. For more, ni mtu ule utakavyo wangai na moko marege. Kwa hivyo unaona ya kwamba hasira ya Mungu unapokosa zeal, waga keole marakala mangai, hasira ya Mungu haileti tu ati kukasirika, inaleta laana. Bwana Mungu anaona wewe una mkono, una uwezo. Mungu anaona ya kwamba unaweza kusaidia kwa hii kazi ya kanisa imelemea. Mungu anaona ya kwamba you have the ability kusaidia mtu aliyoko kwa shimo. Mungu anaona you have the capacity ya kuokoa watu na kusaidia walemavu na kusaidia mtu yeyote ambaye maisha yake hajiwezi. Ndio unaona kwamba Mungu analeta laana. Analeta laana kwa sababu anaona unaficha nguvu zako. The person who works as us God with a weak hand. Verse 12 inasema, be joyful in hope, in patience, in affliction, in faithfulness, in prayer. Maandiko yanasema maisha ya mtu ambaye anaenda kwa level of operating the perfect will of God, yeye ni mtu mchangamfu, ni mtu aliye na furaha. Na ndio Biblia inasema Mungu anawabariki watu ambao wanapeana njia pia wakismile, wakifurahi. Biblia inasema kwamba be joyful in hope, uwe na furaha wakati na matarajio ya kutarajia Mungu. Uwe na furaha wakati unavumilia. Uwe na furaha hata wakati unateswa, hata wakati unatukanwa. Amen. Hii ni mambo ya kukua.
kulinda kwamba utaweza kufanya kutembea na Mungu katika level ya perfect will. Hautakwaza mtu, hautamkasirisha mtu, hautakuwa na lawama. You not be blamed. Kanisa haitakublame. Unaweza kuwa wewe umeokoka ufanye dhambi, lakini blame yako inaanguka wewe sio mwaminifu kwa kufukura kumi. Wewe si mwaminifu, watu wakienda kukuona sadaka ambayo unamtolea Mungu, sio sadaka inaweza kumguza Mungu. Sasa ndio inasema pastora ya kupa bijefu in hope, in patience, in affliction, faithful, in prayer. Watu wakikutukana unasema unawabariki. Haleluya. Ukijua mabaya namna gani, hakuna kitu kitakukasirisha. When you are living a blameless life, you are moving into the steps of operating in the perfect will of God. Maana ukiwa unatembea in the perfect will of God, hautakuwa na blame yoyote. Hakuna watu wataketi chini waongee juu yako vile wewe ulivyo, maana hawatapata kitu chochote cha kukushtaki nacho. Verse 13. Practice hospitality. Share with the Lord's people who are in need. Unasikia hii neno inasema practice hospitality. Ujifunze kuwa mkarimu. Alafu inasema practice hospitality. Practice to share with the lost people who are in need. Kuna mambo mawili hapa. Hospitality ni kuwa mkarimu na kushia mali yako na chakula chako na watu. Hapa ina siko rahisi kanisani. The people of God, share with the lost people who are in need. Macho ya Mungu inafurahishwa sana na wale watu wana practice hospitality, generosity, sharing. Ukisoma katika Timotheo wa kwanza 6 kuanzia mstari wa 18, Paulo alimwambia Timotheo afunze kanisa la Efeso. Kanisa la Efeso watu walikuwa wameokoka, walikuwa Mungu amewabariki, walikuwa na mali, wengi wao walikuwa matajiri, lakini hawaku wanafanya chochote na hizo mali zao kanisani katika ufalme wa Mungu. And that's why Paulo akamwambia Timotheo, command these people in this church. Hakusema request, I request them. Alisema command them. Roho wa Mungu alileta hiyo sauti kutoka mbinguni ya kwamba command these people to do good. Walisurutishwa kufanya vizuri. So that they may practice generosity, hospitality, and sharing. Number 2 akasema, ukisoma hapo from verse 18, command them to be rich in doing good action. Wasurutishe watajirike katika matendo mema. Number 3 hapo imesema command them to be generous. Kuwa generous ni command kutoka mbinguni. Command them to be generous. Number 4, command them to share with others. Hii sheria ya to operate in the perfect will of God, Mungu, roho wa Mungu alitumia, sio request. Kama mnataka ama hamtaki, kama mnataka Mungu na mnataka kubarikiwa na mnataka kwenda mbinguni, it is a command to be generous. It is a command to share with others. It is a command to be rich in good action. It is a command to do good things. Hapo ikasema, ukiendelea sasa verse 19, by doing that, you will be able to have a treasure. Utakuwa na hazina ya mambo na utajiri wa mambo haya yote mazuri. Amen. You will have a treasure, and this treasure will be transformed to be a foundation and to be a springboard of harvesting good things in your future. Ile matendo yote mumefanya kwa kujenga hii kanisa, mumetengeneza treasure.
Na hii treasury Mungu ametengeneza foundation ambao utasimama pale, na itakuwa ni mahali ambako mtakuwa mnavuna miujiza ya Mungu na baraka za Mungu. Na hapo mwisho inasema, so that you may receive eternal life, ili mpokee uzima ulio wa kweli, uzima wa milele. Kwa hivyo mnaona uzima wa milele unazalika na unatoka katika barabara hii ya kutenda mema, barabara hii ya generosity, barabara hii ya kushare, barabara ya kutenda mema bila kuchoka. Life without a blame will take you to operate in the perfect will of God. Hallelujah. Amen. Na hapo ndio Mungu anatutegemea tuweze kufika. Maana pale ndio uzima wa milele huko. Mahali pale kuna treasury yetu ile tumewekewa na Mungu. Mahali pale kuna foundation ambayo ni springboard ya baraka zetu na inheritance zetu na mambo yote ambayo tunahitaji. Amen. Na verse 14 kukaribu kumaliza. Bless those who persecute you. Bless and do not curse. Kama unataka Mungu aone ya kwamba muko na yeye na mnatembea na yeye na unamfurahisha, and you are attracting God, inasema kwamba bless those who persecute you. Wabariki wale watu wanakutesa. Usiwalaani. Amen. Bless those who persecute you. Bless and not curse. Wale watu wanakufanyia mabaya, wale wanakutukana, wale wanakutoa nguo, wale wanakufanya aibu, hao wote Mungu anasema kwamba jioni unapiga magoti, unawabariki. Amen. Unawabariki. Unawaombea. Unawaombea. Kuna wimbo tumeimba kwa miaka mingi ambao unasema nikiathurani managa tutiru managa. That's why we bless and we do not curse. Ili ufanane na Mungu, you must have the heart to bless and do not curse. Maana Mungu anajua kwamba maneno ya watu, kama waganga wanaweza kukulaani na utalaaniwa, wachawi wataweza kukulaani na utalaaniwa, na mtu wa Mungu anapokubariki utabarikiwa. Hallelujah. Na tumeitwa katika platform ya kubariki watu. Amen. Na kubariki hata watu wabaya. Maana hata watu wabaya si Mungu anawaona. Si unaweza kukuta wamenunua gari? Si unakuta wako na biashara? Na nyinyi mnajua ni watu wabaya. Hizi zinatoka kwa Mungu. Because our God is a blesser. Amen. Is a God who blesses everybody. Watu wazuri na watu wabaya. Kwa hivyo picha to lazima muwe transform kufanana na Mungu. Verse 15. Rejoice with those who rejoice, mourn with those who mourn. Ufurahie na wale wanaofurahi, na wale wanaolia wende ulie nao. Mtu akikuita graduation ya mtoto wake, usiende kusema leo nani yake na hana hivi. Todo mwanake ndani kile university. Mtu akinunua gari, usiwe na wivu. Enda ufurahi pamoja na yeye. Sio mimi nasema, ni Biblia inasema. Na Biblia ni Mungu. Amen. Na naikuwa tu nimesikia wa mama wakisema, taru njina angalia, taru waruse, okila na kuwe na utile mwondo kuwe na tayo, nea na kio na harayu, nea na kio na wahali. Sasa wivu ni ya nini? Mavazi mazuri, ama nguo mzuri, imetoka wapi? Imetoka hajaiba? Imetoka kwa Mungu. Kama ni babaruse tulienda kufungua nyumba yake hivi majuzi, na wengine hawakuenda ili wasione ya kwamba amewapita. Biblia inakomandi wewe, huyo wako na furaha, enda mshangilie, mwambie munia sante, Bwana umebariki ndugu yetu. Wanaolia enda ulie pamoja nao. Mimi nilikuwa nafikiria kwamba kanisani hakuna wivu. Shetani amemwaga wivu na maroli kwa kanisa. Maana hataki muoperate in the perfect will of God. Na unajua Mungu akiona wewe umekasirishwa na baraka na miujiza ambayo inatendwa kwa mtu mwingine, unajua hautabarikiwa.
Lakini ukishangilia gari ya mtu, nyumba mzuri ya mtu, Mungu anasema you are the next. Kama umefurahia huyu, na mimi nitakubariki. And you are the next. Hallelujah. Muache wivu katika jina la Yesu. Mubariki watu ambao wanawanyanyasa katika jina la Yesu. Na Mungu atawainua na mtaoperate the perfect will of God. Amen. Hallelujah. Amen. Number verse 16 inasema kwamba live in harmony with each other. Don't be proud but willing to associate. Live in harmony with each other. Amen. Ya kwamba uishi na furaha na watu wengine wote. Amen. Amen. Kuishi na furaha ni kwamba ukikuta mtu usalimie na ufurahie. Amen. Mpatie amani. Amen. Hebu ule mtu awe na ushuhuda ya kwamba huyu ni mtu wa Mungu. Because you are living in harmony with each other. Amen. Kama nyinyi majirani, kama nyinyi mko hapa kanisani, zile vita mlisema mlikuwa mnapigana hapa ziishe kabisa, because you are living in harmony with everyone. Hallelujah. Maana unaishi na furaha na upendo na kila mtu, na mtu na Mungu anataka familia yake ya kanisa muishi katika amani. Amen. Ni mtu gani ambaye anaweza hiyo? It's only somebody operating in the perfect will of God. Hallelujah. Blame yoyote. Hakuna mtu anaweza kukublame ya kwamba wewe uko na chuki, wewe na mafaro, wewe hana. When we are living in harmony with each other. Amen. Tena inasema do not be proud. Usiwe na majivuno. Usiwe na kiburi. Mungu anadharau wenye kiburi. Anawainua wale wananyenyekea. So, to operate in the perfect will of God, you must humble yourself. Amen. Lazima unyenyekee mbele ya watu. Amen. Mimi nikienda hata kwa mikutano, hata mikutano yetu, mikutano ya the body of Christ, mahali popote, ile maombi ninaomba nikiwa pale, God give me the highest degree of humility. Nikiwa hapa Bwana, nipatie unyenyekevu ulio wa hali ya juu. Amen. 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 Nipatie moyo wa kuheshimu wengine hata kama hatutoshani. That has been my life. Hiyo imekuwa maisha yangu. Ya kwamba nataka kunyenyekea zaidi. Because Mungu anawadharau. Hapo sio kudharau, anawapinga. The Bible says Mungu anawapinga wenye kiburi. Unaweza kuwa umepokea mtakatifu, mumejua ukweli, nyinyi watu wa disciples, alafu taanza kuwa na kiburi cha kudharau watu wengine. Hamjui mahali wametoka na Mungu, hamjui wananenaje na Mungu, wanatendeaje na Mungu, so that you may accept hata watu wengine. Hebu niwaambie hivi, muache kiburi. Yesu alipotuma 72 disciples waende waombee watu, wakaenda wakaombea watu, viwete wakaponywa, watu wakaokoka, vipofu wakaona, miujiza ikatendeka. Walikuja kwa Yesu wakiwa na furaha, wakimwambia ngoja tukupatie hadithi Yesu. Tulienda, miujiza imetendeka, macho imefunguka, mambo haya yametendeka. Yesu aliwaambiaje? Tiga ibukena daimono siandika yekeno tigea ikeno mwa kenda kiri ushiwa mwana. Alamu Yesu akawastusha akawambia, nimeona shetani akianguka kwenu kama umeme. When you have pride you attract the devil. Maana when you have pride Mungu anaondoka, shetani anakuja kutikoba basi ya Mungu. Wadisaipo wengine wakamwambia Yesu, tena tulikuta watu wengine sio wa kanisa yetu ya disaipo wakifanya miujiza na wakiombea watu na watu wakiponywa, tukawaambia musirudi kutumia jina la Yesu. Hii jina sio yenu, ni yetu.
Yesu aliwaambiaje? Yesu aliwaambia, usiwazuilie, maana hawa sio maadui zetu. Usiwasimamishe. Hivyo wanavyofanya wanafanya maana ni marafiki wa Mungu, ni marafiki wangu, ni marafiki wenu. Amen. Hiyo ni kusema ukiwaacha kiburi na uone mtu mwingine anatumiwa na Mungu, utajua sio adui wenu na sio adui wa Mungu. Amen. Na sio adui wa Yesu. Amen. Kwa hivyo verse 9 inasema la verse 17. Do not repay evil for evil. Yes. Usilipe mabaya kwa mabaya. Mtu akikutukana, akikutukana, akutukana, akutukane, akimaliza usimwambie wewe ni ndugu, wewe ni ombe, wewe ni shetani, wewe ni mchawi, ili kutoshane. Mungu amesema mabaya unayotendewa, yes, usilipe na mabaya, yes, lakini ulipe na mazuri, yes. Akikutukana umwambie ndeshiria, yes, teletotone mkao letulira jinai. Unajua tashindwa ni kufuate, yes, ama nitoroke ama niende, yes. Maana amekutukana na wewe malipo, unaenda kumnunulia soda ama nyama. Do not repay evil for, but what is right, do what is right before, in the eyes of everyone. Fanya mambo yaliyo mazuri kwa macho ya watu wote. Kama ni kazi ya Mungu, fanya mambo mazuri ya kujenga, kufanya kazi ya Mungu mbele ya watu wote, before the eyes of everyone. Verse 18. As much as it is possible, live at peace with everyone. Kama ikiwezekana, ishi na amani na watu wote. Watu wote ni akina nani? Ni watu wa kanisa. Tafuta amani na watu wote kanisani, watoto wa Sunday school, junior youth, youth na watu wengine wote. Have peace with everyone. Sehemu wengine ni watu wa familia yenu. Kwanza watu wa familia yetu, mimi hawaniamini nimeitwa. Hata wakati wa mazishi ya mama yangu walikuwa nasema hata zikwa kwangu, hata zikwa mili. Nimebakia siku moja, mazishi ni ya kesho, na wanaambia watu wote hata zikwa kwa mtu. Sasa kaburi na kuzika mtu na amekufa, mimi niko itanifaidi mwili na kaburi itanifaidi na nini? But the Bible says have peace with everyone. Na mimi kaendelea nikitafuta amani, wakiwa na shida nina uwezo, ninasimama na hao, na wananidharau tu eti kwa sababu wanaona niko na gari nimejenga vizuri, na wanasema na mimi hata sina hiyo pesa, wanasema. Ndiwe pigo shia kenebia, kila kanaabia. Ati nalalia pesa kwa ndiwe na mwingine. Na pigo ya mbibuni pesa. Nesema kaidewe ya kane para kwa vya shishuke. You know when people say you have money? But yes, vile tashi haha, nole keshuke. Amen. So you must have peace with your family. Kudirigine, you must have peace with your enemies. Kuwa na amani hata adui zako. Wala wanao kudharau, kuna mtu alisema wanao kudharau watakuja kukusalimia kwa heshima. That is the ways of God, and that is operating in the perfect will of God. Ndio dhiku hii nasema live a life
without any blame. Hautamlembiwa hata adui zako, watu wa familia yenu, hawakwanza wala wakubwa, hawawezi kuheshimu watu kwa sababu wewe ni pastor ama ni bishop. Hapana. But lakini mwito ni hao waliniita ama ni Mungu. Mutishokie. Kona ni mwala jibira huu. Kona iso sifi. Ni hao waliniita ama ni Mungu. Sitio mke sema bila uoga kukiwa na ujasiri. So as much as it is possible, live at peace with everyone. Wana unaotenda kazi nao, have peace with them. Majirani, have peace with them. Kanisani, have peace with everybody. Familia yenu, have peace with them. Matajiri wako, have peace with your employers. Amen. Verse 19, do not take revenge. Leave room for God's wrath. Usichukue revenge. Tukanelehe hivye. Umetendewa mabaya. Fanya kama Yusufu. Ndugu zake walimuuza. Lakini ya aliwakaribisha Misri. Wakuja wakae huko. Taifa la Misri ili wakombolewe kutoka. Taifa la Israeli wakombolewe kutoka Misri kwenda Kanani. Ni Yusufu aliita ndugu zake wakaja kule wakaja kule wakazaana. Revenge, mtu amekutukana amekuita ng'ombe. Na wewe umemuita punda wewe. Hiyo ni revenge. Utaadhibiwa na Mungu nyinyi wawili. Amen. Hata ukikosana kabisa na mtu kabisa, Biblia inasemaje katika Zaburi 37 inasema Shagia nayo, itakuhuni igata. Look for peace and even beyond. This is inviting God in your life. Na hii ni njia moja kufanana na Mungu. Na hii ni njia ya cooperate in the perfect will of God. Gai ema tuidi ya kaza. Onye uguwene uguwene ndaga. Ugu idawa Danieli ya lekari. Uguwene ndaga. Kwa hivyo wata nili huwa kena tiyake kena kudu hija hake matiketa. Na unajua? Na unajua hile mana tunahumbiri hapa. Nikienda Amerika kuhumbiri na shaka. Because the same message. Ambao nini hamusemi amen. Huko Amerika. Wanasema amen kama wamesimama wakifanya mikono hili. Sasa unasikia. Wahali nikana ora shoka Kenya Korea. Koro shia kushiri nyungo mame njegre gai. Hata ukiubili kama moto. Nini hafujari. Sasa wakati mlega inakuja. Unafika Doha, Qatar. Kiwa kituika. Mwada jidashoka ku. Jashoka mahigaini. Sasa wakati inakuka jomo kenyata. Jelaka mwada ni ujo kienda ihenya. Maana huko tuko maombezi kila wakati. Kanisa, nikihubiri hii church. Watu wanauliza huko hubiri atahubiri kanisa gani sana hii. Wanatoka hiyo kanisa wananifuata na magari. Watu 20, watu 30. Tena wanauliza atahubiri wapi sana hiyo nyingine. Nikifika huko naenda na misafara ya watu. Ambao wanasema amen. Gaini wagele ile. Neno moja unapohubiri. Ile ambao tunahubiria hapa wazi. Mume tena mukini tena mahiga. Kwa nasema Mungu ametunenea. Amen. Amen. Lakini si mnajua Biblia inasema do not revenge. I don't revenge. Hallelujah. Amen. Verse 20 inasema if your enemy is hungry, feed him. Yes. If your enemy is thirsty, give him something to drink. Yes. Adui yako akiwa mwenye njaa, tafuta chakula, utafute nyama, hambaga. Na ni adui yako. Anataka ukufe, anataka uishi. And what is the perfect will of God? Niwende ununue nyama, hambaga, na chips, na soda, na juice. Umuletea kule ya shinge.
Na Mungu akasema akikula chakula, ukimpatia hii chakula akule, atachomeka. Moto itawaka. Na haitawaka kwa miguu ama mikono, kwa kichwa chake. Makaa ya moto itakuwa juu yake. Hii ni makaa ya operation of operating the perfect will of God. Ule moto ndio utakuwa mahali pale. Amen. Akiwa najaa, akiwa uchi. Kwa hivyo tunaanza mission leo ya kwenda kusaidia adui zetu. Amen. Na kuwapatia nguo na chakula na soda na juice na kila kitu. Amen. Unajua ukifanya hivyo ndio ukikinyerikalini. Ndio utakufa. Because you are paying good. Unalipa mema na yale mabaya uliyotendewa. By this you put coal on your heads. Number 21. Inasema, do not be overcome by evil, but overcome evil with good. Dukana toriyone oru, no utoragie oru na, nagwekatia. Nagwekawena. Odua soru, jendro na darato la vega. Uwis di matahari. Lakini hata kama ni wewe ungekatia ule ujumbe katikati. Ninapomaliza, nataka Mungu asaidie kila mtu ambaye ako hapa na ameketi chini. Mungu anawa transform, anawapeleka to operate in the perfect will of God. Amen. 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 Na ukitaka kuishi maisha katika the perfect will of God, ukiamka asubuhi, kabla hujafanya kitu, soma Warumi 12 yote unamaliza. Jioni kabla hujalala, kabla hujaomba usome. Na usizoee, endelea ukisoma kila wakati, kila wakati, kabla hujatoka kwa nyumba, uende kazini, uisome. Hautajua ukibadilishwa na kufanana na Mungu. Na kufanana na Yesu Kristo. Amen. Na utakapo kuwa unaoperate in that level, hakuna baraka, hakuna maombi utaomba Mungu akose kutenda maombi na kusikia maombi yako. Amen. Hakuna chochote ambacho utahitaji katika dunia hii ambao hautapata. Amen. Utapandishwa kwa level ingine na watu hawatajua siri yako. May God bless you. Nataka kusimama na miguu yenu, maana nataka kuwaombea hii breakthrough ya kuoperate in the perfect will of God, ili kutoka sasa katika madhabahu mapya, Mungu atatembea na nyinyi na mtaweza kuhisi baraka za Mungu na miujiza ya Mungu kutoka leo kuendelea. And we have assurance, tukisikia kwamba kuna mtu wa Canada amekufa, Mungu amemchukua. Mahali niko nikisikia simu, nasema huyo najua ameenda mbinguni. Lakini lazima tukufuate. Wewe ni mwaminifu kwa kila kitu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru kwa sababu ya wema wako. Asante kwa sababu ya neno lako la kuoperate in the perfect will of God. Tunakuomba Bwana ukashuka kwa hawa watu wote, ukawasaidia kutubu dhambi zao. Wasaidie Bwana kunyenyekea. Wasaidie Bwana yale mambo ambayo wamekuwa hawajatenda kulingana na mapenzi yako. Waishi maisha isiyokuwa na lawama yoyote. Bwana, ni wakati wataoperate in your perfect will. In the mighty name of Jesus. Mungu wa majeshi, naomba mkono wako kama juu yao. Ninaomba sasa ukashuka ndani ya kuwabadilisha. Wabadilishe Bwana, wasiwe na mawazo ya dunia, wasiwe na matendo ya watu wa dunia. Bwana wa majeshi, wafuate maneno yako katika Warumi 12. Bwana wa majeshi, maana watajua mapenzi yako, hawatakukosea.
wataendelea Bwana, hawatakuwa na maadui, wataweza kuwapenda hata maadui wao, wataishi kwa amani na watu wote. Bwana wa majeshi, hawatakuwa na lawama yoyote. Wasaidie sasa Bwana kuwabadilisha katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Maana Bwana katika hali hiyo watakupendeza, majina yao utayanakili kwenye kitabu cha uzima. Hakuna kitu chochote watakachopungukiwa watakaponyenyekea, utakapoangamiza Bwana wa majeshi pride yoyote ndani ya roho zao, utakapoangamiza mambo yote ya kiburi, Bwana wa majeshi watafanana na wewe katika jina la Yesu. Katika orda hii wanapoanza watapendana, hakutakuwa na vita yote kanisani, hakutakuwa Bwana na mabishano, vita zozote tunaziangamiza, mambo ambayo yanaletwa na shetani ya upisani tunayachoma, tunayaharibu, tunayakemea katika jina la Yesu. Unganishe kanisa ili kama mwili moja, na Bwana wa majeshi ukawabariki hata